Avant de commencer la vidéo, je vous invite à vous abonner sur notre chaîne et activer la cloche de notification pour ne jamais rater nos prochaines vidéos. C'est parti. Kwa hiyo tushonge mingi mingi kupiga ya saba napiga kwenye D kwenye B nalekea tuwege beat kidogo SEBEN hiyo utakutiniza njia ingine utakutiniza wa vitu vingi kulingana tuna jinsi melody ya SEBEN naenda
leo vimanzia hapa. Nashukuru sana kwa wote tulokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba ulio like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza kuweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.